Ndugu wapendwa sana wa mkoa Kandaziwa, mheshimiwa mgeni rasmi dada yangu Joali Samizi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo hapa, najua tuna wadau wa kilimo na mazingira, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itikafaa kimezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kupata fursa ya kuweza kukutana hapa leo ili tuweze kujadili kwa pamoja kuhusu ajenda ya ukuaji wa kijani shirikishi hasa katika sekta ya kilimo biashara, pamoja na kuzindua kampeni yetu ya kijanisha maisha katika kanda hii ya Ziwa. Aidha, naomba nitumie wasaa huu kuwakaribisha nyote katika hafla hii muhimu inayolenga kuchochea uwekezaji katika miradi inayozingatia ukuaji wa kijani shirikishi katika kuhamasisha kilimo endelevu na uchumi wa mzunguko, yani circular economy. Pasta sasa, ndugu zangu, ya miaka 23 tangu imeanzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Denmark, dhumuni likiwa kuchochea ukuaji wa sekta binafsi ya kilimo biashara nchini ili kuweza kuhakikisha upatikanaji wa huduma za fedha na maendeleo ya biashara ya kilimo. Taasisi hii ilianza tangu mwaka 2000 kama mradi wa serikali ya Tanzania chini ya mpango wa uwezeshaji wa kilimo wa serikali ya Denmark, na kuanza kazi rasmi mwaka 2002, ambapo mwaka 2007 baada ya mafanikio ya mradi huu ilisajiliwa rasmi na kuwa asasi ya PASTRA, malengo yake makuu yakiwa ni uwezeshaji wa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, mazao ya misitu na viwanda kupitia huduma za dhamana ya mikopo na maendeleo ya biashara za kilimo kwa wajasiriamali na taasisi ndogo ndogo za kifedha. Hadi sasa PASTRA ni taasisi pekee Tanzania ambayo inafanya kazi kama moja ya mfuko iliyopo chini ya Baraza la Taifa la Uwekezaji na Nchi Kiuchumi, NEC, ambayo imeamua kujikita kwenye shughuli za udhamini wa mikopo ya kilimo biashara kupitia taasisi mbalimbali za kifedha nchini na kuwajengea uwezo wanaojihusisha na kilimo biashara.